Mapigano yameendelea katika siku ya sita ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Hii ni licha ya mazungumzo yanayolenga kupata makubaliano ya kusitisha mapigano kuendelea. Mashambulizi ya makombora yaliyoua raia kadhaa katika mji wa pili nchini humo, Kharkiv, huku mashambulizi ya anga yakisikika tena katika mji mkuu wa Kyiv. Rais Vladimir Putin amepiga marufuku Urusi kuhamisha fedha nje ya nchi ili kuzuia kushuka kwa thamani ya fedha hizo kufuatia vikwazo dhidi ya Urusi. Mazungumzo yaliyokuwa yakifanyika yamesitishwa licha ya kutarajiwa kuleta mafanikio. Pande zote mbili sasa zitarudi kwenye miji yao kwa mashauriano zaidi kabla ya awamu ya pili ya mazungumzo.